ameweka walinzi juu ya kuta zetu ndani ya mwezi huu wa tisa. Bwana Yesu apewe sifa. Na kupitia hao walinzi hawatanyamaza mchana wala usiku mpaka tu uzione baraka zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mwezi huu ni wa dabo dabo. Lazima nipokee, lazima nipokee dabo dabo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna jambo Mungu anataka kulifanya ndani ya mwezi huu. Haleluya. Kwa sababu kwa nini miezi yote Mungu anasema huu ni mwezi fulani alafu hajatupa kibali cha kuomba? Ndio ujue kwamba mwezi huu Mungu hana utani. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mwaka Mungu anakuwa amekusudia mafanikio katika maisha yako. Lakini wakuu wa wajeni wanakuwa wanazuilia yale mafanikio yako ya mwaka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa kuwa sisi tumepewa ufahamu wa kujitambua. Narudia tena, jana nilikuwa nikisema mtumishi wa Mungu Danieli alilazimika kuingia kwenye maombi siku 21. Kwa sababu Danieli akupewa ufahamu ya kwamba katika maombi wako wakuu wa wajeni, wako wakuu wa Tanzania ambao wao kazi ya kuzuilia maombi ya Watanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Iwapo kwa ajili ya kuzuia maombi ya Wakenya, maombi ya watu wa Uganda, watu wa Burundi, watu wa Marekani, watu wa China, Canada, Australia, wamesahau. Kwani Daniel alijisahau akajua kwamba mimi hapa mimi na Mungu tu. Akujua kama wako wakuu wa wajeni. Huku na wachawi, kuna mapepo, kuna majini, kuna wanajini, kuna waganga pia. Kazi yao kuangalia nani anafanya nini ili niibe zile baraka zake. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kujikuta kila mwaka tajiri fulani katika kijiji, katika mkoa, katika nchi anafanikiwa. Kwa sababu gani? Kazi yake ni kuiba mafanikio ya watu. Bwana Yesu apewe sifa. Anawaibia wale wasiojitambua, ila mimi nimekataa, sitaibiwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu kila mwezi Mungu kuna baraka amezikusudia. Kila mwaka kuna baraka Mungu anakuwa amezikusudia. Ila zinaposhuka mwenzako ameconnecti, ameweka lifti juu ya kichwa chako wewe. Zikiteremka zinapita tu piuu, zinaenda moja kwa moja kwake. Sema nakataa kuibiwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hata kama niliibiwa. Hata kama niliibiwa. Hata kama niliibiwa. Hata kama niliibiwa. Leo hii nakataa. Leo hii nakataa. Mike kijana pamoja sauti kidogo. Zipunguze kwenye receiver. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua watu tumekuwa tukisoma Biblia kwa mazoea. Kwa ni sababu sifa. Utakuta mhubiri anakaa tu, Daudi alimpiga Goliati. Na leo tunampiga Goliati. Unaelewa nguvu iliyosababisha Daudi akampiga Goliati? Bwana sababu sifa. Unaelewa kwa nini Daudi alimpiga Goliati? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kilichomfanya Daudi ampige Goliath kwa sababu Daudi alijitambua ya kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi alijitambua yeye ni nani, na ndio maana ikawa rahisi kumpiga Goliath. Alitambua kutembea na yale maono alivyoambiwa ya kwamba wewe ni mtu fulani. Alitembea na yale maono akijiamini. Alijua kwamba mimi ni mfalme. Hata kama bado sijakaa kwenye kiti cha kifalme, chochote nitakachokifanya nitafanya katika mamlaka ya kifalme. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapa? Daudi sio kwamba alimpiga Goliath. Wewe kwa akili zako jitu lile ni giant. Li Goliath. Kiasi kwamba likitembea linaweza likafanana na gorofa. Kwa jiwe tu linaweza likafa. Daudi alimpiga Goliath kwa jiwe moja tu na kombeo. Tunakuwa tukihubiri injili atuelewi nyuma ya kombeo kuna nini. Nyuma ya kombeo kuna ujasiri wa kujitambua kwamba mimi ni mfalme. Amen. Kuna watu Mungu amesema nao ya kwamba kesho yake wanaenda kuwa watu fulani. Sasa wao wanasema mpaka nitakapokuwa mtu fulani ndio nitaweza kufanya vitu fulani. Anza kufanya leo, hata hiyo siku ikija Mungu atakuinua. Tembea na ujasiri sawa sawa na Mungu alivyokufunulia kwamba wewe ni nani. Amen. Mungu alivyoniambia kesho, nimeweka huduma kubwa ndani yako na utakuwa mtu fulani. Hata wakati niko katika level ya upasa, nilikuwa nikitenda kama mtume. Yeah. Amen. Nilikuwa nikipambana kama mtume. Amen.
Amen. Kwa sababu nilijijua kama mimi ni mtume, acha nianze kutengeneza leo mamlaka ya kitume. Amen. Kwa leo hii nimejikuta nimesimikwa mamlaka ya kitume. Sioni kigeni kwa sababu nilishaanza kutengeneza mwanzo. Amen. Yako maono watu Mungu amesema nao. Yako maono watu Mungu amewafunulia. Amewafunulia ubadae wao. Amewafunulia maisha yao. Lakini wamekuwa wanakuwa na hofu. Daudi akaona katika nchi. Daudi akaona katika nchi. Kwa nini wachawi wanachumulite sana Tanzania? Wanachumulite sana wale watu wa Marekani, watu wa China, watu wa Canada. Hallelujah. Kwa nini hawakuwa wachini au huyu mkuu wa anga la nchi hii? Huyu mkuu wa nchi hii ya kwangu ya Tanzania. Huyu mkuu wa anga nchi hii ya kwangu ya Kenya. Huyu nchi hii ya Marekani, nchi ya wapi, Canada, USA, sio wapi? Akasema hapana. Hallelujah. Amen. Akuangalia wangapi wameshindwa. Ila alichotambua kama katika uzaliwa wetu wote waliachwa. Nikaja kupakwa mafuta mimi nisiokuwa na jina katika hawa watu. Sasa kama yeye aliyejua na nijua, basi huyu Goliath lazima anguke kwa jina la Yesu. Amen. Alafu wote walikuwa kimfuata Goliath kwa kutumia akili zao, kwa kutumia ujuzi wao na mapanga yao. Lakini Daudi alikuwa na ufahamu. Aliyenipa hii mamlaka ndani yangu, na mimi naenda kumpiga Goliath kupitia hii mamlaka iliyoko ndani yangu. Amen. Akasema wengi wamekujia kwa mapanga, naona nijia kwa upanga mimi. Lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Sema jioni ya leo. Jioni ya leo. Wakuu wa Uajemi. Wakuu wa Uajemi. Walioshikilia. Walioshikilia. Baraka zangu. Baraka zangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninawaachia. Ninawaachia. Kwa jina. Kwa jina. La Bwana. La Bwana. Wa majeshi. Wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Daudi akaambatanisha lile jiwe. Akabeba lile jiwe akaliweka katika kombeo. Lile kombeo moyo ni lile kombeo, Daudi alimaanisha ili kombeo ni moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ili jiwe ni Yesu wangu. Kwa na weka sawa sawa Yesu katika huu moyo wangu. Akae vizuri. Na nikiamini nisema kwa jina la Yesu, wewe kuanga pigwa, lazima apigwe. Amen. Kwa macho ya binadamu na nyama. Kwa damu na nyama. Jiwe tu. Mtu anapigwa mabisu na anachomwa kisu na hapo. Kwa jiwe mtu aanguke. Hallelujah. Amen. Walikuwepo wenye mwili zaidi ya Daudi. Walikuwepo wenye vifua zaidi ya Daudi. Walikuwepo walefu zaidi ya Daudi. Lakini walishindwa. Sasa yule mfilisi ambaye Goliath alichofeli, kwanza akaangalia ka Daudi kadogodogo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Halafu kaka jamaa kanaingia na manati, mimi nimekuwa ndege. Hallelujah. Amen. Sasa huyu jamaa kombeo la kuhamia mpunga anakuja kunipigia mimi. Goliath alizarau. Unajua kwa nini Goliath alikuwa akiwapiga wana wa Israeli? Hallelujah. Amen. Unajua kwa nini Goliath alikuwa akiwapiga wana wa Israeli? Kwa sababu Goliath alikuwa mjanja. Alikuwa yuko rohoni. Hapo alikuwa mwili. Alikuwa anatumia umbile la mwili wake kuleta hofu. Wana wa Israeli walikiona ule mwili, wana hofu, wanatoka rohoni wanakuja mwilini. Goliath yeye alikuwa anaingia rohoni. Wakati wale wanatoka mwilini, yeye anaingia rohoni anawapiga. Kuna mtu anaelewa hapa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasemaga injili za kitume kuzielewa lazima uwe rohoni. Daudi alitambua hiyo. Goliath kwanza alipokuja pale tututi, alipo alivokaa sawa sawa. Daudi akasema wewe Goliath unitoi. Daudi akasema nikienda na mshale, huyu jamaa tabaki rohoni. Daudi alikuwa na macho ya kuona. Alikuwa na roho saba za Mungu. Alikuwa na roho wa ufahamu kichwani mwake. Alikuwa na roho wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akasema nikienda na mshale huyu jamaa ataanza kupambana na mimi. Akasema ngoja nichukue hiki kichwa ambacho kitamfanya atoke rohoni.
akija mwilini mimi narudi rohoni ninampiga kiraishi. Bwana Yesu basi. Amen. Goliati akaangalia huyu jamaa anijia na manati nini, akamdharau, akatoka rohoni akaja mwilini akaanza kutamba. Ile anamwambia sasa wewe umenijia kwa mapanga, mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Ile anaamaki ageuki geuki, maana alishamdharau hata kajitu aka sina kafanya tu hivi. Mara anashanga shanga mwanzake alizungusha moja tu cha. Baada ya yeye anafanya fanya hivi, jamaa tena upanga wake huo huo umemuangamiza. Sema jioni ya leo, jioni ya leo, silaha zao, silaha zao walizozitumia, walizozitumia kuniangamiza, kuniangamiza, zitawaangamiza wao, zitawaangamiza wao, zitawaangamiza wao, zitawaangamiza wao, zitawaangamiza wao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, silaha zote, silaha zote walizozitumia, walizozitumia kuniangamizia, kuniangamizia watoto wangu, watoto wangu, uzao wangu, uzao wangu, uchumi wangu, uchumi wangu, familia yangu, familia yangu, afya yangu, afya yangu. Hizo silaha ninazichukua na waangamizia wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Daudi alikuwa na ufahamu. Watumishi wengi wa leo wamekuwa kitolewa mwilini na shetani, alafu shetani mwenyewe atoki mwilini, anabaki rohoni, anawapiga kiraisi. Mungu anakuambia mwaka 2020 ni mwaka wa kuinuka na kuangaza. Wewe unaangalia kwanza ile tarehe moja tu umeingia na taarifa ya kufilisiwa nyumba. Haleluya. Amen. Kwa shetani na kutambulisha na kuambia kwamba yani mwaka huu sio mwaka wa kuinuka na kuangaza, bali ni mwaka wa machozi kwako. Tarehe moja tu unafilisiwa nyumba. Haleluya. Amen. Unafukuzwa kazi tarehe moja. Na wewe utasema yani kweli mkosi gani huu? Unashindwa kukaa katika maombi wakati tarehe moja ya mwanzo wa mwezi au ya mwanzo wa mwaka ni tarehe ambayo unapaswa ukae rohoni, unapaswa ukae na Mungu ili kuchochea baraka za mwaka au za mwezi. Unaposema unaporudi sasa kuhofu na kutetemeka kimwili, shetani anabaki rohoni, anazidi kukuibia vilivyo vya kwako. Tambua mwezi wa kwanza ziko baraka zinapaswa zikupate, mwezi wa pili mpaka wa 12. Kila mwezi Mungu anakuwa ameandika, mwezi huu mtu huyu apokee kitanda, mwezi huu apokee godoro, mwezi huu apokee sofa, mwezi huu apokee tofali 200, mwezi huu apokee tofali ngapi ngapi. Unaweza kushangaa ndani ya mwaka umeisha unajenga nyumba na kila kitu. Kwa sababu gani? Baraka za Mungu anakuwa anazipanga mwezi kwa mwezi. Sasa miaka ya nyuma hatukutambua kwa sababu tulikuwa bado tuko katika mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hatukujitambua kwa sababu tulikuwa bado hatuna ufahamu. Lakini leo tumetambua, tunapaswa tusimame. Haijalishi ndani hizi siku tatu za maombi tukomboe vilivyoibiwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Hello. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ananielewa? Amen. Sasa katika Isaya 62 mstari wa 6 ameweka walinzi. Watumishi wengi wamekuwa kwa sababu tarehe moja mwezi wa kwanza alishaomba mwezi huu kukomboa mwaka, anasema nilishaombaga toka tarehe moja mwezi wa kwanza, nilishapandaga na mbegu kabisa. Kwa hiyo sina haja ya kuomba, maana huu mwaka wa kuinuka na kuangaza. Wao nilishapanda mbegu toka mwezi wa kwanza. Kwa hiyo sitaki nipande mbegu tena, mimi nataka mwaka wa kuinuka na kuangaza. Mbona hata hivyo sijaumwa mimi? Sema changamoto hizi nitazishinda tu. Shetani anajifanya najua kunifungia, lakini mimi Yesu alishamaliza msalabani. Yesu alimaliza msalabani. Alimaliza roho ya mateso na kunyanyaswa. Alitupa, alibadilisha, akatupa ufunguo wa kuwatesa na kuwanyanyasa wao. Lakini sio kwamba eti alimaliza vita. Bwana Yesu apewe sifa. Vita inaendelea. Ila Yesu alitupa uhuru wa kupambana. Alafu alitupa mamlaka ya kupambana. Alafu uzuri wake tukiingia kwenye vita tunashinda. Yesu alitupandisha vyeo, tukawa juu ya wale maadui zetu. Ujaye kuangalia movie ya Sterling eh? Sio unaga Sterling na wao. Wale sapezi. Amen. Sterling yafi. Hata kipasuka kichwa anashonwa, lakini jamazi akipasuka kichwa tu kafa. Hallelujah. Amen. Sterling anachomoa kisu kimoja anachomoa. Amen. Lakini jamazi kisu cha sikio tu kafa.
Hallelujah. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Sterling anapewa nguvu za ziada. Huwa yes. Namwambia mama apostle mimi kufa si hivi. Yes. Kama wanakaa vikao habari ya matajiri atakufa, watakufa wao. Kwa sababu gani? Sterling ya wawi. Yes. Anaongezewa nguvu za ziada. Yeah. Mimi ni mtu ambaye napenda kutafiti sehemu mbalimbali. Napenda kuangalia picha ya ngumi kwa sababu najifunza vitu kupitia zile ngumi. Mbinu ambazo shetani anazitumia kutandika watu. Bwana asifiwe. Amen. Najifunza mimi ni mtu wa kuchunguza sana roho. Naweza nikaangalia kitu kimwili lakini mtaku nipo upande wa roho. Najifunza kwa mfano kuna watoto ambao wanachezaga magemu ya mpira. Wale jamaa wameangalia star ambaye anayecheza sana mpira kama Ronaldo au Messi. Wamemuongezea power kuliko wachezaji wote. Anakuwa na speed kuliko wachezaji wote japo ni game. Kwa hiyo hata katika mchezo huu wa kupambana na wachama, wale ambao wameteuliwa kusimama kama makapteni wa kuongoza vikosi, mastering ambao kina matajiri, mastering kama waingilisi wa Bwana hapo, tunaongezewa power kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumefanyika kuwa daraja la wengine nyuma huko kutufuata na kuvuka. Amen. Sasa wewe ukifa wewe au nyuma nani anawavusha? Mama apostle, nakufa leo naenda wapi? Na kuachaje mchumba wangu, mke wangu mzuri mzuri namna hii? Namwachia nani duniani? Haleluya. Amen. Kataa kufa kwa jina la Yesu. Amen. Sema nakataa kufa. Nakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ah, fikiri hapo hivi kweli naenda wapi mimi? Haleluya. Na ndugu yangu hata mikoa ya Tanzania bado tujaimaliza. Yaani wilaya za Tanzania tujaimaliza. Tunaenda wapi? Nendeni kaihubiri injili mataifa yote. Leta mipakani tu wenyewe hapo hatuja bado hatujaenda bado. Afrika yenyewe tuje hata nchi tano tujazimaliza. Tunaenda wapi? Pale sio pesifa. Amen. Tunakufa tunaenda wapi? Sema ufahamu wangu. Ufahamu wangu. Funguka, funguka. Hebu jiona leo tafakari, narudia huu msemo. Fanya kitu cha kumshawishi Mungu aendelee kukulinda na kukutetea. Kitu ambacho kitakacho kufanya Mungu aendelee kukulinda na kukutetea ni kitu hiki kimoja, ni wewe kujifanya kielele mbele za Bwana. Kwa nini Petro japo alimkana Yesu lakini ndio aliyefanyika kuwa mwamba? Petro alikuwa na kielele. Japo wahubiri wanamhubiri vibaya Petro, lakini Petro alikuwa na kielele. Petro alikuwa na kielele cha kutaka kujua mambo ya ndani ya Yesu. Oh yes. Kwa nini huyu Mungu anatembea kwenye maji? Sija kutembea kwenye maji ni nini? Akajaribu. Baadaye akageuka nyuma akazama akajua, okay, kumbe ukimpata Yesu unatakiwa umwangalie Yesu. Ukikumbuka roho zilizokuwa natembea nazo mwanzo, ukigeuka nyuma tu lazima utumbukie kwenye maji. Kwa hiyo Petro alikuwa na roho ya kusubutu. Alipojua ukimkana Yesu kumbe kuna madhara fulani, Petro baada ya Yesu kumsamehe na kumrehemu alisimama sawa sawa mpaka anakuja kufa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa sababu gani? Alitambua nafasi yake. Amen. Sema jioni ya leo. Jioni ya leo. Napokea moyo. Napokea moyo. Wakielele. Wakielele. Mbele za Bwana. Mbele za Bwana. Unajua huo moyo ukiupokea ni laa sana. Amen. Huo moyo ukiupokea ni laa sana. Kwa sababu huo moyo ukiupokea utakuwa kila siku natamani kujua siri za Mungu. Utakuwa kila siku natamani kujua mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unachoa siku zote na wanadamu wanasema asa unaweza kukuta katika maombi ya kufunga na kuomba hasa magumu hayo. Hata katika watu 100 usitegemee utawapata watu 100. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sababu nilisema anayetaka kufanikiwa ndio anaingia kwenye haya maombi. Hallelujah. Amen. Kwa sababu kazi moja. Siku zote shetani hawezi kukubali wewe ufanikiwe rahisi rahisi. Paka wewe mwenyewe utakavyomkataa roho ya kukandamizwa chini, utakapotamani roho ya kufanikiwa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nakwambia hivi, chochote unachokitamani kitimie ndani ya mwaka huu kinaenda kurejeshwa ndani ya mwezi huu katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu tumepewa mamlaka ya kutambua ya kwamba huu ni mwezi wa kukomboa baraka zetu. Amen. Na kama tumepewa mamlaka ya kutambua huu ni mwezi wa baraka zetu, hakuna azuiaye. Amen. Nasema hivi, hakuna azuiaye. Amen. Narudia, katika huu mwaka yako mengi tunayatamani atimie.
tunaomba akatupatilize hayo mambo ambayo tunayatamani ndani ya mwaka. Hebu kataa yale maono ya mwakani, tamani maono ya mwaka huu. Miezi minne ni mingi. Hallelujah. Wa tisa wote, wa kumi wote, kumi na moja wote, wa kumi na mbili wote, minne ni mingi. Tumisho wana minne ni mingi. Hallelujah. Golofa limesimama. Hallelujah. Amen. Aurada uelewe, golofa miezi minne linasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Miezi minne ni mingi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Na ombi namba mbili, tunaenda kupiga roho zinazotufuatilia kutoka kwenye ukoo. Zile roho ambazo zinajishikilia bado zinatembea, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, zile roho leo lazima tuzikandamize. Amen. Sifa. Kwa sababu kizoka jikuta unasema oh haleluya haleluya, kumbe ni mzimu la bibi pale mzako limekushika sketi. Kila ukitembea Yesu ni Bwana, kumbe mzimu anasema wewe unauma wewe. Hapo ulipo wewe ni mganga japo hujijui. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Unasema Yesu ni Bwana, kumbe ni mzimu la babu limekukamata, ni mzimu la uganga. Hallelujah. Amen. Yaani mimi naona maono, kumbe maono ya kiganga. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sasa leo hayo maono ya kiganga tunayatresha. Amen. Hiyo madhabahu ya ukoo tunaivunja. Unajua familia zinalikongwa eh? Wale kuna watu wanapaka paka poda familia zao. Yaani mimi ni lazima nikatae makongwa ya familia yangu. Uta familia nzima walevi. Lile ni kongwa. Familia nzima wazinzi. Lile ni kongwa. Familia nzima yani mimi kama wajomba zangu, yani ndio hivi, yani maadishi yote yameyumba. Hallelujah. Amen. Baada kidogo mama zangu wadogo na wakubwa. Lakini nao wale vile vile network bado ina search no signal. Yaani kimkuta mbaya yani pombe kwa mama yangu. Bwana safi sifa. Sasa ile ni law. Tunajitoa kwenye ile laana. Amen. Bwana safi sifa. Amen. Wasipotaka kukonga atajua wenyewe. Ila sisi tumemtambua Yesu. Kwa hiyo tunaenda kudili na cha kwanza tunaenda kupeleka hoja zetu mbele za Bwana, alafu cha pili tunaenda kujinua katika roho za ukoo, roho za kulisi, mikataba na maagano ya ukoo tunaenda kuvunja. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Hayo maombi ya nani kwa sasa tutajiandaa. Na pia ombi la mwisho, tunaenda kutuma malaika nchi zote tunazozijua wewe duniani. Haleluya. Amen. Wakalete waliobeba baraka zako. Amen. Hivi natambua kila mmoja baraka zake ziko mikononi mwa mtu. Amen. Si unatambua hilo? Unajua mitume wengi walijifanyaga bora baba shata. Bosi wangu mimi ni Mungu tu. Ajui ya kwamba bosi ni Mungu, lakini Mungu kuna watu amewaweka kwa ajili ya kumuinua. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Sema Bwana Yesu. Sai. Uliowaweka. Uliowaweka. Waniinue. Waniinue. Walete baraka zangu. Walete baraka zangu. Na wafiche damuni wako. Na wafiche damuni wako. Na katati la roho za kisasi. Na katati la roho za kisasi. Roho za mauti. Roho za mauti. Wasife. Wasife. Mpaka walete baraka zangu. Walete baraka zangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ndio kashangaa kabla hujaingia kwenye maombi ya kuwaleta walioleta baraka zako wanakufa leo. Haleluya. Shetani mjanja, lakini sisi tuna macho ya kuona. Basi naomba simame. Maposto kamata maiki, Pastor Ima, mtakapomaliza maombi hapo tutasimama na ombi la mikataba ya ukoo, viti vya ukoo. Ndiwe. Amen. Ni wasaa mwingine ambao tunaingia kwenye maombi sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hiyo wale wote ambao wanatufuatilia kupitia channel ya YouTube HVT channel ya Matajiri, saa hii ni saa ambayo kama una jirani yako hapo mwalike. Hii tunapoingia kwenye maombi haya, ni maombi yenye nguvu sana, ni maombi yenye mpenyo sana katika mwaka huu. Kwa hapo ulipo jiungamanishe, uwe kupeka, upo kazini, uwe umelala, uwe upo popote pale kwenye shughuli zako, kwa saa hizi chache tafuta mahali pa faraga. Hata hapo hapo ulipo, unaweza ukaweka sauti kubwa ili wapate kusikia. Sasa hivi tunaenda kudili na ombi namba moja, tunaenda kupeleka hoja zetu mbele za Bwana. Kisha tutaenda kukataa roho za mikataba ya maagano ya ukoo. Kisha tutaenda kupambana na wapoa wajini waachilie wale waliobeba baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sai. Sai. Ninazama. Ninazama. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Ninazama. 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 Ninasafiri. Ninasafiri. Katika roho. Katika roho. Ninakataa. Ninakataa. Roho zote. Roho zote. Zilizojipanga. Zilizojipanga. Kuzuilia. Kuzuilia. Maombi yangu. Maombi yangu. Sai. Sai. Nazikataa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nazikataa. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu sasa hivi tunaenda mbele za Bwana, tunaweza kumwambia Mungu. Tunaomba yale ambayo tunayotamani tuyapokee. Tunaomba yakabithibitike ndani ya mwezi huu. Bwana asifiwe. Amen. Tunaomba viti kwa Bwana. Amen. Namwambia Mungu, naomba yakathibitike ndani ya mwezi huu. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Sio mpiga bao wewe. Mwanafunzi anamzidi mwalimu. Bwana Yesu asante. Ni kweli ni jambo la heri kwa sababu maombi yote tunajiconnect sana kwa sadaka, lakini Bwana Yesu asante kwa sadaka hii. Tunajiungamanisha maombi haya na nguvu hii ya sadaka. Ee Baba, tunapoingia kwenye maombi, maombi yetu yakapate kibali na kuwala asiwepo kuzuilia. Asante Bwana Yesu, maana pia kwa ni mwema. Asante hata kwa ajili ya ndugu yule anayetufuatia kupitia mtandao wa YouTube au Facebook. Bwana Yesu saa hii na yeye atakapo jiconnect ukae pamoja na yeye katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Sai. Sai. Nakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Ee Baba. Ee Baba. Mimi ni mwanao. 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 Ninakuhitaji. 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 Sai. Sai. Baba. Baba. Shuka. Shuka. Hai hapa. Hai hapa. Niguse Baba. Niguse Baba. Niguse Baba. Niguse Baba. Penya mbele zako. Penya mbele zako. Ziko baraka zangu. Ziko baraka. Ninazihitaji. Ninazihitaji. Nitimie. Nitimie. Ndani ya mwaka huu. Ndani ya mwaka huu. Ndani ya mwezi huu. Ndani ya mwezi huu. Bwana Yesu, ninaomba baraka zako, ninaomba baraka zako, zikatimie, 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 zikatimie. Ninahitaji mambo mengi katika maisha yangu. Ee Baba, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba, shuka Baba. Hebu nenda mbele za Bwana sasa hivi, semeza na Mungu wako, mwambie Mungu ninahitaji. Baada ya hapo ndipo tutaingia kwenye maombi ya vita. Sasa hivi tuko katika mambo ya maombi ya uhitaji. Mwambie Baba anahitaji mbali katika ile mwanangu katika ile mwanangu katika samani yake. Popote ulipo kwa Yesu, katika Yesu pale. Omba baba, kwa Yesu Baba hiyo unitimizie. Baba katika jina lako Yesu. Nasema asante kwa wewe. Nasema asante kwa wewe. Nasema asante kwa wewe. Nimekuja sana kwa sababu nimekuja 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 kwa sababu n
Take it to the moon. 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 Take
Ninaomba wale ambao wanatufuatia kupitia YouTube channel. Sai tunaenda kumalizia mbele tu la mwisho. Amen. Haya maombi ona hivi via kwamba tunapiga maktai. Lakini ni maombi. Bwana Yesu asifiwe wana wa Mungu. Mungu abariki sana watumishi wa Mungu. Kwa sababu tumemaliza maombi jioni ya leo. Kwa kwetu Tanzania nadhani wengine sasa ni asubuhi, wengine ni mchana. Katika maombi ya siku tatu, maombi ya kukomboa mwezi huu, mwezi wa neema. Sasa hii Mungu ameniambia niombe pamoja nanyi ambao mnaotufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube HVT channel Matajiri, kwa ajili ya kuvunja hiyo madhabahu ambayo imekamata wale waliokuwa kusudiwa kuleta baraka katika maisha yako. Kwa hiyo nataka niombe pamoja nanyi siku ya leo. Nimeomba na hawa ambao walioko huku Tanzania. Sasa hivi nataka niombe na wewe mama uliyoko Marekani, wewe mama uliyoko kule Ujerumani, wewe mama uliyoko kule Canada, wewe binti uliyoko Marekani, uliyoko nchi mbalimbali, popote pale ulipo ambao unaisikia sauti hii. Hebu sasa hivi naomba chukua tendo la imani, toka mwanzo umefuatilia maombi haya, umefuatilia ibada hii nzuri. Naomba sasa hivi sasa fumba macho yako ili niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina lako Yesu nasema asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya binti huyu. Na kutukuza jina lako maana wewe ni Bwana. Na toesha kila mikataba na maagano ya kuzimu. Na toesha kila mikataba ya wakuwa anga na wakuwa giza ambao wamekamata baraka za mtu huyu, ambao wamezuilia wale watu waliokusudiwa kuja kumuinua mtu huyu. Na wapigiza kwa jina la Yesu. Enyi wakuwa anga, enyi wakuwa giza, achia mafanikio ya mtu huyu, achia mafanikio ya mtu huyu, achia anga lake, achia anga la uchumi, achia anga la pesa, achilia anga la mafanikio, anga la uzao, anga la huduma. Toeka achia kwa jina la Yesu. Toeka achia kwa jina la Yesu. Toeka achia kwa jina la Yesu. Pigwa teketea. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante. Bwana Yesu ananifundia jambo moja. Yuko mtu mmoja sahi amekuwa wa kuahidiwa sana kupokea vitu, lakini kila anapoahidiwa hilo jambo litimii. Sahi nataka niombe pamoja na wewe ambaye umekuwa wa kuahidiwa alafu mipango kila unayoipanga inailishwa. Ni kwa sababu shetani amepeperusha wale waliokusudiwa kuja kukuinua. Baba, katika jina la Yesu asante kwa ajili ya mtu huyu. Tazama kila anachokipanga Bwana Yesu, shetani amekuwa kipeperusha wale ambao wamekusudiwa walete baraka kwake. Sasa inatoesha kila roho ambayo imepandikizwa katika mikono yake. Roho ya kupeperusha wale waliokusudiwa kuleta baraka zake na pesa zake. Natoesha iwe roho ambayo umekuwa ukiahirisha kazi ya mtu huyu. Kila siku anapewa taarifa ya kazi na kazi ya MGD. Kila siku amekuwa akipewa tenda na tenda ya MGD. Kila siku amekuwa akiahidiwa mtaji na mtaji haumfikii. Toeka shetani. Yes. Walioko Canada, walioko Australia, walioko pale Burundi, walioko Ujerumani, walioko Malawi, walioko South Africa, walioko Afrika ya Kati, walioko Amerika yote, Bwana Yesu, tazama sahi nakuja mbele zako mfalme wa falme. Bwana Yesu, nakabidhi maisha yao mikononi mwako, nakabidhi kazi zao mikononi mwako, nakabidhi uchumi wao mikononi mwako. Baba, wakutanishe na wale waliobeba baraka zao. Baba, wakutanishe na wale waliobeba baraka zao. Wakutanishe na wale waliobeba hatima ya maisha yao. Sahi naamuru upepo wa kisulisuli ukatembee mashariki, kaskazini na kusini, ukalete waliobeba baraka zao. Ukaletwe wale waliobeba baraka zao. Baba, hata wale waliokamata uchumi wao, Baba, wakaletwe kwa upepo wa kisulisuli, wakaletwe kwa upepo wa kisulisuli. Na amuru malaika tembea, malaika tembea, lete baraka zao kwa mtu huyu, lete baraka za mtu huyu, lete baraka za mtu huyu katika jina la Yesu. Asante ewe Bwana, maana pigia kwa mamilifu Mungu mweza wa yote, Mungu baba wa wote. Na achilia mamlaka ikatembee ndani yake, na achilia nguvu ikatembee ndani yake, na achia upako ikatembee ndani yake, ukasambaratishe kila madhabahu iliyojenga kama iliyosimama kama kiambaza kuzuilia wale waliokusudiwa. Amekuwa wakuahidiwa kila siku, alafu hivyo vitu havitimii. Ewe shetani, sikia, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, maana napigia kwa ni Baba. Baba, nalibariki jina lako kwa ajili ya watu wao, nalibariki jina lako Bwana kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya babu huyu na bibi huyu. Bwana Yesu, na wakabidhi wote mikononi mwako. Asante pia hata kwa watoto wa familia hii Jehova, ambao sahi wamekaa nao wanafuatilia maombi haya. Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako, na waficha damuni mwako wana HVT wote, na wale ambao Bwana Yesu wamekuwa kufuatilia channel hii ya YouTube. Bwana Yesu, na wakabidhi mikononi mwako, na kabidhi katika uwepo wako, na kila mmoja ambaye amefuatilia ibada hii toka mwanzo mpaka mwisho. Baba, naomba neema yako
kama ilivyoshuka siku ya leo mahali hapa ikatembe na mahali pale katika pale alipo ikatembe kwenye kazi yake kwenye uchumi wake kwenye biashara yake kwenye kazi yake kwenye familia yake na katika ukoo wake katika jina la Yesu ninatamka baraka kwako mwezi huu wa 9 ukawe ni mwezi wa kuinuka na kuangaza mwezi huu wa 9 ukawe mwezi wa kupokea mafanikio mwezi huu wa 9 ukawe mwezi wa furaha kwako mwezi huu wa 9 ukapokee tumaini ulilolipoteza miaka na miaka katika jina la Yesu natamka neno la kitume na kinabii receive the name of Jesus receive the name of Jesus receive your miracle now in the name of Jesus receive your miracle in the name of Jesus asante Bwana Yesu kwa jitu kwa utukufu wako maana pekee yako ni baba nimeomba na kuamini ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza Mungu unayetosha katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru amen. Mungu abariki sana watu wa Mungu Mungu abariki sana basi unaweza ukajiungamanisha kwa nguvu ya sadaka kwa namna yote ambavyo unajua ukiguswa kujiungamanisha na ibada hii ibada ya maombi kwa nguvu ya sadaka wako wengi tumekuwa tukipanda mbegu toka mwanzo toka jana siku ya kwanza leo siku ya pili ninaomba ujiungamanishe kwa nguvu ya sadaka Mungu akubariki sana Mungu akubariki sana utajiungamanisha kwa nguvu ya sadaka namba ya M-Pesa ipo hapo chini ambayo ni namba ya chombo cha sadaka Mungu akubariki sana Mungu akubariki sana ninawapenda katika Kristo Yesu amen.